And he left that pedestal, came down and shook the hand of the President of the Republic of Kenya. Hapa kwetu, tuko na ghadhabu. But when they go out of this country, himself and our president, they are heroes outside in the world. The act of shaking the hand of the person who defeated you or the person you defeated is an act of nationalism, patriotism, highest level of leadership that can never be achieved by anybody. We are in this church today, na nipole askofu nimekuja nimechelewa. And we are able to drive to Kagari, have fellowship and go back because they shook hearts. Kama hawage salimiana, wewe daganya mwingine. Hizo barabara zinajengwa, ingekuwa mambo ya atuelewi. Ama hayako. So it is always good to note chokia, tukukate, chokia meshiri ya maku, die, umete kamuchema nio, waini. Wite kamuchema nio, natuite kamuchema nio, kutiri moru turame, nana turame nereria. No, wite kamuchema nio, ado aru ogoruru. Ruito. Na nimalizie niseme. Pia, ile kitabu ambayo inaandikiwa na mtoto wako kwenda shule. Kwenda pale katikati ya kitabu exercise book, toa page moja. Ama page karatasi moja. Pande hii, andika mtu yako ambaye unasema, unafurahia na yeye. Pande hii ingine, andika huyo mwingine. And then start listing what each one of them has done for the time he has been in leadership. Uanzie na uandike pande hii na pande hii. Wite kamuchemanio. And finally, if you are a good politician, like you are told by the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, if you are a good politician, you must be a student of history. And I also say if you are a good judge, you must be a president, a student of history. 1963, Kenya ilisumama wakati mzee Jaramogi alisumama na mzee Kenyatta. We got independence. Kuja mpaka 1992 kwa sababu kuna mengi tunaweza sema katikati. Lakini kuja 1992, tukasumama pamoja, akinarubia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Section 2A, ikaondoka. 1997, tukasumama pamoja, IPPG, tukaanza kuona mambo ya Kenya ikienda bele. 2002, tukasumama pamoja, tukaagusha KANU. 2007, came together, difficult circumstances, yes, but we got in the Grand Coalition Agreement, ambayo ilitupa serikali, that was able to grow the economy of this country by 7%. 2010, our new constitution, we came together again. 2017, the handshake. 2020, the BBI. Na nitamaliza na kusema ya kwamba, every time, muomba Mwenyezi Mungu that you are on the right side of history. The defeat of BBI was those who defeated BBI in their thinking, they must ask themselves, where are they in the books of history? When we talk of one shilling, one vote, one man, it was in the BBI. When you talk of saving the constituencies, na hapa Muranga kuko na Kagema, na kuko na Madhioya, ambazo sitaenda unless we do something, it was in the BBI. When you talk of sharing of resources and the equality and the national unity and peace, it was in the BBI. Meaning, if you are not on that side of history, you are on the wrong side of history. Yangu ni kuwaomba. Tuite itumishe manio huwaini omudu thabari yake. Eheri ya ruorua grona emotions. Uone wega wapururi rochuru ituri. Tukinegereria chianachi ituri. Ukweda ku unegereria wirumite keni kana ku uneganiriria na thayo. Ukweda mudu wirumite keni ya mukire kana mudu uraguthekia na uraguthekia kuma goro yake theini. Yugweda mudu ugiutamura na ihigago ikeirie kana thibo kana muthuri mukuru ukiwekidirite urahota kuona ciana ciothe kona ciothe cia bururi ni ciake. God bless you. Ya horerwa mahe mega kuri uguo
Anatushauri hajatushauri. Yohoramotia heo. Muge nemota. Nemoko inokanadeto isho notogwa muera. Muete kamushemanio omodok hedeake. Muesiria sigoisio mueretwo. Kumane muesimua maina akamada, nemua sokera rone Jeremia Kioni, nemua rone Junet, nemua reto neashmeituode. Sorry. Nediga hetia, ngodi itaugete, that you have a wonderful member of parliament here. She to work with all of us, everybody from across the aisle. That is where you identify leadership. Thank you so much, Mheshimiwa. Thank you, Mheshimiwa. Ne goke jaka ogwa jaka thegi ogai akurathime. Thank you. I'm very grateful for those kind words. Now, I have apologies, Your Excellency, Right Honourable Prime Minister, Mheshimiwa Anthony Aluoch, MP for Mathare. We've been with him here before in Kigumo. He was supposed to have been with us, but for something beyond, he was not able to join us, but he greets you. And amekusalimia baba askofu na kanisa yote na amesema amepeana apologies. With us, we have also leadership from around our neighbors here in Nyeri. We have Mheshimiwa, I think one of our aspirants, Mr. Gikandi Waruru, Mathare constituency. I think you can just come and wave. Asante sana. God is good. Kwa ufupi, majina yangu ni Waruru Gikandi na mimi ni aspirant wa huko Mathare. Kule mnasikiaga maneno yote ndio inatokaga. Lakini mimi nitashika pade hiyo na baba ukikuja I will be with you. Na niseme tu one thing that we have two Kenyans. One amezaliwa kutoka Kisumu. Mwingine amezaliwa kutoka Eldoret. Hii waja ya Mount Kenya tunakubali. Sasa sisi hatuna candidate, mkuje tutauga nyinyi mkono na sisi tumeona signal, tumepewa signal na rais wetu Uhuru Kenyatta na signal tunaona ni kwa baba. Tumeshika. Kwa hivyo kila mtu hiyo kamushemani yote tumeambiwa na mheshimiwa Kioni. Jioni mtu aende ajiulize kwake ile signal tumeonechwa, ulize mwenzako ulichika signal ni ya wapi na signal kutoka leo na tuambiwa na rais signal ni ya nani. Asante sana. Mheshimiwa Gikandi, ukifika Mathare usalimie Kavarita, former councillor. Ni rafiki yangu sana, mpaka jana alikuwa ananiandikia. My friend mwingine aliaga juzi alikuwa rafiki ya Kavarita. Na wengine hapo Nyeri Mandela na wengine niko marafiki wengi wakati nilikuwa natumikia kwa serikali wa area yako. Nashukuru kwa wewe kuja na kusimama na sisi. Sasa juu hatutaki kuchukua muda, kuna mzee wetu our chairman mwenye tukiamuka kila asubuhi tukanorwa eti gotwekagwo eto tinoragwo inoro na rio riokerere tuhe uhoro wega chairman inoro rio ri nore andu fio rio hegia andu fio tondu aigwa ria twataro ni mbunge witu gwitwo Kioni na tondu ni uthiara ni uthianetie na baba rugendo ruraihu. Na niye da kumenyire da murata wa your late son twari dogo muno okago kunyona ofituka exchange a lot of ideas na negotiate muno ni uturerete ni ututarite na ni uthiete ukinyete makinya na baba ni tuthomaga kuma gukwirorera tu ni uratwetete haha uratuma baba wero wa gucungainia ito musicians ito arera putro yake gwetwo Gladys Wanga mambo ya musician imeangaliwa. You have stood with the common people of this region. We respect you a lot and that's why all these honorable members
wamesema wewe ndio tutapatia jukumu kubwa ya kutualikia mgeni wetu wa heshima baba yetu His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga. So with a lot of respect, Chairman, with a lot of love, I'll ask you to come and invite Baba for us. Thank you. Bishop, na hujia othe mrega. I don't know Swahili very well. I'll mix a bit of Kikuyu and Kiswahili kidogo na Kikuyu na ka English kidogo. Just merely to say how happy I am, first of all, to be with the Baba here and to hear the words the Bishop said. And I just want to say one thing before I ask him to come here. I started with his father. And we have come a long way. He used to be sent by his father during the second liberation to come and collect some money from me. And he takes to his father. That's why I have, if you are left a son by a father, are you going to abandon him on the way? That's why most people don't know. I know I'm going to refer to something in 1920 that when it was announced by Kalonzo, you see, then when the President Uhuru came, the 2013 election, when it was announced at the stadium that SK Macharia is going to support Raila Odinga, and I am a Kikuyu. And I got a message from Nyadarwa, from Maina Commander, Okaha Commander. You know what he asked? I'm going to say this in English. He probably has never heard about it. Did that man, whom we respect so much, got mad? Nikoro karagoro kire. Tikoro karagoro kete. Toikarira na kebake. Akejera niwe wadeheire muthuri ucio. Correct. 207 bara yoima. Niwe wathire kumuthaitha. Agitikira tuthondeke collision. Na tondu mwanake uyu witu ni arathire, ni aratwarirwo kuria. Ushidi dhiranagiri yore. Jige mutiga. Nodhi umwere uwa. Natawali na ambasada mudhu ahura. Tugithie tukira Raila. Ule atuero nike waki. Ngira Raila adhianirele airport. Stadium. Utira adumete kagia. Ate SK. Adhi usapoti Raila. Atiga Uhuru. No mamanya de uneke. Dragua. Ide Uhuru ucio towe urokire uceki handi na muthuri uyu. Correct. Ide tiwe nyitete bururi uyu together. Yes. Koro ndacekire handi re na nejo yacaririo muno we. Nigetha tikire. Ko ndacekire handi. Nitongere na bururi. Could not have a country. This is a man of honor. No, ni kwenda kwira kamanda na kioni na mheshimiwa uguo riu ithuĩ tũĩ na tũrauga haha-rĩ tiguo kũĩkaine on the ground mũtikae kũhenia mũthuri ũyũ don't cheat him that the ground is okay if we were to go and cast votes today
those people who have shown you all the madharaus, including the president, ndio watashukua kula. Kioniela tuerate tudie kahora ai. Mwambi magakwambiriria riu githetho ene nie chigua maundu mothe onoguo kioni waiga haha wothe ri we are broadcasting you live kwoguo andu adon maiguo ria moiga mutigacoke guthie kuga ati mutinoiga. Let's go. He's a man of honor. That hardship by President Uhuru and Honorable Raila Odinga. Let's salute President Uhuru. He is the one who had been sworn in, isn't it? And he decided to go and look for him. They shake hands for peace of this country. That's why we have peace. Let's salute him. Let's honor him. And of course, without the counterpart, no could get in a handshake. BBI was only a byproduct of handshake. BBI tuko na miaka mingi, tuko na siku mingi, tutapiga, lakini handshake tuko nayo. Your Excellency, come over and talk to your people. Asante. Thank you very much. Bishop, na viongozi wote wa kanisa wa siku ya leo, na wananchi wote ambao wamefika kwa ibada hii ya leo. Kurega. Kurega ringi. Asante sana. Tuna furaha tele kufika hapa kwa kanisa ili kuhubiri pamoja. Askofu amesema mambo mengi mazuri sana. Maneno matamu panaweza kutoa nyoka panguni. Nimetuko hapa mlimani. Na taka kusema manake tuko kanisani. Mimi ni Mkristo. Na maana mneno ambayo mimi nitasema natoka kwa kwanza Yeremia 29 fungu la 11, which says, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Ya pili inatoka kwa Psalms Mhubiri 133 fungu la kwanza, and it tells us how good and pleasant it is when brothers dwell in unity. End of quote. Tuna furaha kuona Wakenya wakija pamoja. Wakati huu askofu, kuna shida mingi katika taifa letu. Kumbu ya janga ya corona. Kila asubuhi nikiamka napata habari fulani fulani ametoacha. Leo hii nimepata kijana yangu mmoja alikuwa anaitwa Ishmael Yusuf Aden kutoka Mandera. Tulikuwa naye pamoja mwaka 92. Yeye ndiye alitukaribisha kule Mandera kwake wakati tulikuwa tunafukuzwa na askari. Aliaga usiku. Leo hii nimepata habari hiyo. Na mimi najua hata nyinyi nyote mmepata habari hapa na pale.
Kwa hivyo tuko na hii janga ya corona ambayo imetukumba kabisa, inatuzuia hata kuongea na wananchi. Lakini mimi na hakika ya kwamba itapita. Tuko hapa Murang'a ambayo ndio unasema ni nyumba ya Wakikuyu. Wakikuyu wote walitokea Murang'a, wakaenda kila mahali huko. Sasa hapa Murang'a tukiwa, tunaweza kukumbuka historia ya Wakikuyu. Wandake Wakikuyu ni moja ya makabila 45 ya Kenya hapa, na wako walikuwa na mtu kuja hapa. Wamekuja hapa, wako hapa mtu kama Wakalenjin, kama Wakamba, kama Waluhia, Mijikenda, Turkana, Wajaluo na kadhalika. Lakini kuna wakati mwingine hapa mzungu alikuja hapa kwa nchi ya Kenya hii. Mmoja alipitia kutoka kule mlima Kenya, alikwenda Lord Delamere na farasi, akaona hii ndio ilikuwa mzuri sana, akapitia hapa, akaenda mpaka Eldoret, mpaka Kitale, akasema hii ni mzuri, tulete wazungu wachukue hizi nchi. Wazungu wakikuja hapa wakashika shamba kutoka mlima Kenya mpaka mlima Elgon, wakaita White Highlands. Sema Afrika wakikuwa hapa ndani wamewekwa kama pagazi, bloody African. Ndio sasa Wakenya waliudhika, wale ambao nchi yao ilikuwa imechukuliwa. Wakikuyu wakasema sisi hatutakaa namna hii tukiwa giza, na walijitokeza. Wale walikuwa wanajua mzungu alikuwa na nguvu mingi, ana mabunduki, ana mabombe, ana askari ya kutosha, jeshi. Lakini wale walitoka wanakwenda wanatengeneza bunduki na ile frame ya basikili. Wameingia msituni, wamepigana na mzungu wakati hiyo wa giza, mpaka uhuru ukapatikana. Wale walikuwa ni Wakenya kamili, wazalendo wa Kenya. Waliungana na Wakenya wengine, Wakenya wakaungana mpaka baadaye uhuru ikapatikana. Hiyo historia mimi nakumbuka tu kwa sababu tuko Murang'a hapa. Kenya imekuwa na ziara mrefu zaidi kutoka huko. Yule mmoja wa Kenya ambaye alileta Wakenya wote pamoja ndiye alileta uhuru. Wakati hiyo viongozi walikuwa wameshikwa, wamepelekwa mahakamani. Ingekuwa ukisema tu jina la Kenyatta, ndani. Jaramogi alisema Jomo Kenyatta na wale wenzake ndio viongozi wetu, na kuweka wao kule inaudhi wa Afrika, mpaka wakaleta hii mambo ya harambee. Mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Omolo Ong'iro, alikuwa anawaambia watu katika mkutano atituvurushe kamba tutoe Kenyatta kule Lodwar. Sema harambee hii, harambee hii, futeni pamoja tutoe Kenyatta jela. Hiyo zini ikawa ni walikuwa wanaimba furuta kamba twende Lodwar, furuta kamba twende Lodwar, hai furuta kamba twende Lodwar. Waka pigana mpaka uhuru ikapatikana, Kenya ikawa moja. Wakenya wakati hiyo ndio wakatoa na ile kitu ambayo inaitwa ndoto ya Wakenya.
Wimbo wetu wa taifa inasema kwa stanza ya kwanza, Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Hiyo is the, kwa kimombo inaitwa the Kenyan dream, a country that fears God. It is about the Mungu ibariki. A country where justice is a shield and defender. Kumudamu demokrasia. A country where united. People are united. No discrimination in terms of tribe, in terms of gender, in terms of religion. Most important, plenty be found within our borders. A prosperous nation. A nation where the plenty is found. That is the Canaan. That's the Kenyan Canaan I was talking about. A country where everything is found, plenty. That means a country where there's no poverty. A country where every child born, irrespective of the status of the parents, has equal opportunity from cradle to the grave to get quality education. A country where anybody, when they are sick, will get proper medical attention, treatment. Not that everybody who is sick has to be assisted. Every day you go to places, you find people unatoa harambe. Fulani ako Aga Khan, fulani ako Nairobi, ako wapi, kila mahali harambe kuchanga pesa kwa sababu ni fulani. A country where the youth have opportunity. When they finished education, first they have opportunity to get education. Whether they have money, there's money or no money. And then they get proper skills to be able to move upward social mobility. So if your parents were poor, you don't have to become poor. Where women have all opportunity to do business around. Where you can be able to add value to goods around. This area where we are is an area with a great agricultural potential. Majani chai iko hapa. Kahawa iko hapa. Maziwa iko hapa ya kutosha. Avocado inakuzwa hapa. Hata pineapple na kadhalika. Na mboga ni mambo mingi zaidi. Lakini watu wako na shida. So we want to find ways of helping these people, the poor people. Down there, there are farmers. So that farming becomes something, a commercial activity that you'll be able to get value for your... And create opportunities for value addition. Instead of just sending raw materials, have processing facilities around. Those will create jobs for the youth. So we remove the youth away. We have in this country what you call the youth bulge. 70% of our population is below the age of 35. That can be a blessing or a curse. If it is, they're not properly utilized, if they're not empowered in terms of education, they'll become criminals, drug addicts, delinquents. But if they are properly empowered with proper skills, then they'll become a source for wealth creation.
This is how countries which have left us behind have done. That is what they've done in Korea. What have they done in Singapore? What have they done in China? That they've done in India. They're now doing it in Brazil. We can also do it here in Kenya. We can do it. But this means that we first as a people must be united. That's why we are talking about unity as the foundation of growth and development. And that is how the handshake becomes relevant. Because the Kenyan dream I've just cited has eluded us all these years. What is missing? There have been policies right from the beginning, Africanization and its application to planning, Kenyanization, then privatization for wealth creation. There have been so many of these policies, but none of them have helped to achieve the Kenyan dream. It has been remained a mirage. In the Grand Coalition Government with Kibaki, we sat down and came up with a grand plan, Vision 2030. Baza of Bili na Salasini. Mbaye na nyesha sisi wa Kenya tumetoka wapi? Tuka wapi? Tutaka kwenda wapi? Iko kupali. Alafu tukasema tuanze namna hii, namna hii, namna hii. Hiyo ilirudi ikakaribia kwa kando. Sasa mambo imeanza kwenda tenge. Mwingine anavuta pande hii, mwingine anavuta pande hii. Uko katika ndani ya nyumba mbaye mambo imekuwa nini? Tulikuja na uhuru baada ya shida ya 2017. Tukaketi chini. Tukaongea kwa kirefu, tukakubaliana ya kwamba tuchukue tu Kenya turudishe kwenye gudurudumu kule ambaye ilikuwa wakati wa kuanzisha uhuru pande ile. Nikamwambia uhuru wewe huko ndani ya serikali. Mimi niko nje. Lakini mimi kwa nje na hii nitakuwa na kuonyesha vile mtaweza kuendesha. Mimi nakuwa mshauri. Lakini tusimame na wewe mbele ya Kenya tusalimene pamoja. Tuunganishe Kenya vile Jomo na Jaramogi walifanya. Sikini akaona namna hii, oh, uhuru inaonekana taka kuunga mkono Raila. Akaanza kuvuruta pande ile nyingine. Anza kuvuruta hapo na pande ile nyingine. Sasa wewe mmekuwa pamoja na mmezaa mtoto, wewe ni mama, unatoroka unasema hii mtoto si yako. Hata kama wewe ni baba unasema wewe mtoto si yangu, unawacha mama peke yake. Au wewe baba unawacha bwana unawacha bibi yako peke yake, hii mtoto ati hiyo ni mwanaharamu. Hii mtoto si ni mwanaharamu. Jamaa anasema yeye hiyo si mtoto yake. Anapinga huyo mtoto. Anasema sasa yeye anataka awe bibi mwingine, azae naye watoto wengine. Je, hiyo ni unafiki? Kama hiyo si unafiki, mimi sijui unafiki ni kitu gani. Sisi tumekuwa nje. Lakini tumekuwa tunaona vibaya. Nimeona vile uhuru amekuwa anajaribu na vile amekuwa anavurutwa hapa na pale. Hapa tuko hapa. Mimi nimeona tukio kwanza hii Thika Highway, wakati nilikuwa mimi najenga nilipingwa hata mimi naharibu mali ya watu. Lakini mimi nilijua faida ambayo itakuja. Baadaye sasa tukasema ifike Canal. Itoka Canal yende mpaka kule Marua. Hii yote tulikuwa tumepanga. Inajengwa sasa inaenda kukwisha. Sivyo?
barabara ya Maumau nime kione alikuwa na ongea juu yake. Hiyo mimi mwenyewe nilipanga. Kama unatoka hapa unakata namna hii umeingia Nyandarua. Si ni maendeleo? Eh? Na Mungu ni yetu yetu yote. Akila mtu pana hata kusema ati Mungu yetu hiki, Mungu atasaidia sisi. Mungu ni ya Wakenya wote. Mimi naabudu kila mahali. Kila mara kwa mara, nyumbani kila siku. Siwezi kutoka mara kwa sababu ya mambo ya COVID. Lakini tuko pamoja, nina hakika Mungu ya Kenya itatusaidia sisi. Tuvuke, tufike pale tunaelekea. Asanteni sana, Mungu awabariki. Santi baba, tukae chini. Baba tunashukuru na tunaomba Mungu akuonekanie na akutendee mema. And I want to confirm like baba have just added. There are no single people in Kenya who have monopoly of God. Amen. There are no people who have monopoly of Mungu ni wetu sisi na Mungu anataka sisi wote tusika. Na sisi baba tukifurahia sana hapa tunasema ubarikiwe. Ubarikiwe baba na baba tuongoze. Si muimbe vizuri. Na baba tuongoze. Na baba gose na baba tuongoze. Tubarikiwe sa na tuishi na amani na tuishi na tuishi na amani na baba atuo eske ya mshikirie amshikirie eske mshikirie sa kamanda utuongoze tuongoze kamanda utuongoze
Sisi baba tumeamua kushikana na wewe. Askei tumesema vile ume you have not abandoned kijana, hata sisi tuko pamoja na wewe. Na 2207 wakati mambo ya uhuru iliharibika, sisi watu wa mlima tulirudi pamoja tukashikana, tukaombea kijana. Nilimuombea huko Gatondo mimi na akawa president. Sasa watu wa Kigumo wakiomba wakishikana na wa Kenya, mambo yatokee. Sisi tumeombea baba na mambo ya baba sasa iko sawa sawa, na baba ni kiongozi wetu wa Kenya na atatuongoza, atatupeleka Canaan, na Canaan ni kwa kweli tutafika. Kama wa Moha, you know we have never disappointed. When we come together, many things happen. Kioni, we are together. We have listened to what you have been telling us, even in the media, and we support, and we are going to be there. Nothing is changing. Na tunasikana sisi wote. Mungu awabariki sana. Tunataka kusimama tuombe pamoja. Ndio tumalizie, na tumeshukuru kila mmoja wenu for the participation. After this, baba tutaingia kwa ile room pale, utatupigia sahihi kitabu ya wageni mkiwa na mzee na wageni wako. After that, na wachungaji kidogo, ndio tuombe mara ya mwisho, tuondoke, tupatane kule nje. Mungu awabariki sana. Hebu na tuinue mikono yetu wachungaji. Father, in the mighty name of Jesus, thank you for this opportunity, the service we have enjoyed together. Thank you for our Prime Minister. Thank you for the leaders. Lord, from this church, we know great things are happening. The mountain is going to shake. And Lord, we know you are planning good things for our Kenya. We know our destiny is in your hands, and nothing is going to be bad. And Kenya will have posterity, peace, and we are going to enjoy plenty.